Safi mtazamaji, hapa ni Pana Media na kwa majina naitwa Boniface Owino. Ikiwa ni mara ya kwanza ambao tunakutana ama unatazama video hii kwa mara ya kwanza, ningeomba uchukue sekunde yako moja mazako mbili uende hapo kwa subscription area, ufinye subscribe button, like na ushare, na baadaye mambo itakuwa sawa, kwa sababu hivyo ndivyo tu that is the only way, yani ambapo unaweza ukatujoin ama unaweza ukaungana na familia hii na mambo itakuwa shwari kabisa. Mambo imeibuka, mambo imechemka kwa jamaa anaitwa SAKAJA, gavana wetu wa Nairobi County. Kulingana na kile kisa ambacho kilifanyika kule EMBAKASI mradi estate pale ambapo kuna gasi ambayo ililipuka. Amefokwa sana, yani SIFUNA aliamua kumrarua SAKAJA. Anamuuliza ya kwamba wakati hizi vitu zilikuwa zinafanyika, wewe ulikuwa wapi? Na kwa nini mliruhusu mtu kama huyu aanzishe biashara pale ambapo wananchi wa kawaida wanaishi? Na ikiwa wewe ndio uko na authority ya kupea kila mtu ambaye mwanabiashara yote ambaye anafanya biashara hapa Nairobi cheti ama business permit, mpaka Raila mwenyewe, why did you allow this person to start up a business where people are living without even knowing why he's starting the business? Ama mlilipwa? SIFUNA aliuliza SAKAJA kwamba kwani kazi yenu ni nini? Where were you a chief? Watu wako wa MCA wako walikuwa wapi? Ama kazi yenu ni kwenda pale mjini na kuanza kusumbua watu ambao wanauza mayai, watu wa smoky, mnamwaga biashara za watu yani watu wa chini, na mlikuwa mnasema ya kwamba kazi yenu ni kuinua wale yani hii government ilikuwa ya bottom up. Ikiwa government ilikuwa ya bottom up na mnaumiza watu, na sijui mambo itakuwaje. Lakini SAKAJA pia kunyamaza. SAKAJA alimjibu, na nataka nikucheze audio ya SAKAJA akijitetea sana kwa wananchi na kwa watu wake. SAKAJA alikuwa anawaambia, nataka usikize jinsi sababu SAKAJA alikuwa anasema. Kuambia watu wa county, kama kuna biashara kama hii inaendelea kwako na hujasema, wewe pia utajibu. Wote Nairobi we know where such operations should be. Hizi tumepatikana leo na zifunga zote ambazo ziko kwa maestri za watu. Zote zinafungwa leo. Sawa? Because life is more important than money. Maisha ni muhimu kuliko pesa. Tafadhali tuwajibike kwa ile kazi ambayo tunafanya. Ndio hiyo. Kazi inafanyika usiku, gasi inaekwa, tunaangalia, tunaficha. Na wananchi, mimi nawaomba, kuna kitu ambayo haendelee mzuri, tunasema. Unasemanga? Hawasikizi? Sasa watasikiza. Safi mtazamaji, umesikia jinsi ambavyo SAKAJA anasema ya kwamba mwananchi, yani yule mtu ambaye anafaa kutetewa, akiona kitu ambacho kinafanyika ambacho si kizuri, anafaa kusema. Na wananchi pia umesikia wakisema kwamba walisema. So nani anafaa kuangalia maslahi ya mwananchi? Unasikia SAKAJA akisema vizuri ya kwamba hii gasi inaikwa usiku. Na wakati inaikwa usiku lazima kuwe na polisi ambaye anafaa kujua kwamba kuna biashara ambayo imeanzishwa pale na anafaa kuangaliwa. Na licha hayo yote, SAKAJA alikuwa ameenda pale na hakuna chochote ambacho alikifanya. SAKAJA ametoa 280,000 only Kenya shillings ili asaidie wale ambao wameathiriwa. Na kitu ambacho kimenishangaza sana ni kwamba unapata SAKAJA anafukuza mpaka wale ambao walikuwa wameenda pale social hall angalau kulala usiku tu, ili asubuhi ikifika waondoke na pia wajipange. Na anawapea shilingi 10,000 kila mmoja. Na mtu unampea shilingi 10,000 na huyu mtu ako na watoto. Huyu mtu amepoteza kila kitu. Inamaanisha huyu mtu ataenda aanzisha maisha from square zero. Na mtu ambaye anafaa kuangalia maslahi ya watu sana hii Nairobi ama nchini Kenya ni the current government. Lakini unakuta kwamba kuna kitu ambacho yani hawashughuliki kabisa. Tumeona His Excellency Raila Amolo Odinga alienda pale EMBAKASI na akaongea, akazungumza kidogo, na baadaye tunasikia kwamba walitoa karibu shilingi milioni 3 ili wasaidie wale ambao wameathiriwa, jambo ambalo ni nzuri sana. Na so mtazamaji, ningependa tu niachie maoni yako hapo kwa comment section na uniambie wewe unasikia ama unafikiria vipi kulingana na jinsi ambavyo SAKAJA amesema kwamba mwananchi anafaa kupiga ripoti, yani mwananchi apige ripoti kwa sababu yani ukiona mtu ameanza biashara, wewe ukiona mtu ameanzisha biashara hata hapo kwako mtazamaji,
kando yako, wewe uambie serikali kwamba wewe bana, ama serikali, kuna jamaa ameanzisha biashara hapa kando yangu. Je, wewe unajua unaweza chukua hatua kama hiyo? Alafu Sifuna amepeana order. Na unajua Sifuna ni yule mtu msee ambaye akisema amesema. So Sifuna haogopi mtu yote. Ameambia Kiptoo, huyo ni chairman wa EPRA, kwamba wiki ijayo hii wiki ijayo wakutane pale parliament ili explain kwa nini wanaweza wakapea watu nafasi, wanaweza wakapea mtu nafasi aanzie biashara pale ambapo hapastahili. Yani waanzie biashara katikati ya pale ambapo wananchi wa kawaida wanaishi, bila idhini yoyote ya wananchi ama bila idhini yoyote ya mtu wa serikali yoyote, na mambo itakuwa sawa. Ningependa tukutane kwa video ambayo inafuata ikiwezekana, lakini mwanzo ama kabla tujakutana kwa video ambayo inafuata, naomba uniachie maoni yako. Mambo matatu. Jambo la kwanza, ikiwa Azimio la Umoja inaweza toa karibu shilingi milioni 3 ili wasaidie waathiriwa, na serikali inatoa shilingi 280, serikali ni nani? Hiyo ni swali la kwanza. Swali la pili, ikiwa huyu jamaa alienda akaanzisha biashara ya kuuza gasi pale ambapo watu wanaishi na serikali ilikuwa imenyamaza, serikali ya Sakaja inafanya nini? Ama serikali ya Sakaja inashughulika na mambo gani kama haiwezi kashughulika na maslahi ya wananchi? Swali la tatu, wakati huyu jamaa alikuwa anaanzisha biashara hii, chifu, MCA, MP wa Sakaja walikuwa wapi? Kwa sababu tunajua kwamba Sakaja ndiye ako na authority ya kupea kila mtu business permit ya kuanzisha biashara yoyote, na tunajua kwamba business kama hii ya gas si business ndogo yenye mtu anaweza amka kama kioski na ianze. Ikiwa wanapeana, wanataka mtu atoe ushuru mpaka kwa kioski, kibanda cha kuuza mboga, kioski atoe, apewe cheti yani ya kuuza mboga pale kwake pale mlangoni, na huyu mtu akona gas na mtu yote ajua, hakuna mtu yote ambaye anajua. Na unasikia Sakaja mwenyewe pia anasema kwamba yani wananchi anafaa kuja kuripoti ikiwa mtu anafaa anaanzia biashara pale popote. Naomba tukutane kwa video ambayo inafuata ikiwezekana. Mimi wako Boniface Owino. Bye bye.